bana, nipende kusema asante kwa ambao umekaa karibu na Midoshi TV. Naitwa Kitivo MC. Hii ndio lesemu ambao napata zile exclusive interview. E bana, na leo niko na Chege. Unajua toka tupige story gani? Wacha msingi enjoy na mimi. E bana, mambo vipi bro? Popo. Kama ka? Right. Pole na safari. Sana sana. Naona sasa hivi kumekuwa na muunganiko mzuri baina yako wewe na Juma Nature. Simaanishi mlikuaga mpatani, lakini sasa hivi kama game limewarudisha kwa speed. Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hiyo uliosema ya game. Game ndio inafanya watu kwa pamoja, muziki unakusanya watu, muziki unakusanya mashabiki, muziki unakusanya marafiki. That's why we are together. Sasa hivi tunaona umeachia ngoma na Juma Nature. Vipi mapokezi yake kitaani, mambo ya mitandaoni? Mambo mazuri, ndio maana unaona tumefika Kigoma ni kwa sababu ya mapokezi mazuri. Vipi idea ilikuwaje mpaka kukutana wewe na Juma Nature, nini kuandaa concert kama haya? So kitoto, sunaelewa bro? Ni kwa sababu tumefanya kazi muda mrefu before. Yeah, kwa hiyo sio kitu kigeni tena kufanya kazi tena pamoja. Ni kitu kizuri. Kuna huu mziki wa amapiano wa kisauzi, umekuwa ni mziki fulani ambao ukifanya mziki kama ule, uwaga kama, yani unakupendeza zaidi, lafu umekuwa kama unautupa hivi. Sikiliza albamu yangu ya burudani, utasikiliza mziki wa amapiano, upo mmoja mule kwa ajili ya kuweka identity. Ya mziki huu ambao watu wametukia kuupenda. Kwa hiyo follow Instagram yangu Chege Chigunda, kuna maelekezo, unaweza kusikiliza mziki mingi kutoka hapo. Thank you. So ebana, nipenda kusema asante kwa ambao ulikuwa na mimi. Naitwa Kitivo MC na hii hapa ni Midoshi TV. Like, comment, subscribe, share ili uweze kuwa muungwana zaidi. Yeah, yeah.